Unajua nilimwambia we need professional drivers and riders, lakini ile sample inakuja hapo. Wacha tu next. Eh, kijana uko na miguu zingine ama ni hizi tu? Jamani, kwani mimi ni gari ati nitatembea na spare? Raju, anu wale utembea na kiburi kila pahali kama chokora na gulu. Yaani kijana unakuja kuomba kazi na uko na kiburi. Sasa wewe ukinibodishe una expect ni nyama. Na bodishemiwa na nani? Wewe tu uko na nyama ama ni mifupa imefura? Yeye kweli. Kisha kazi kwa gava lazima uko na roho. Eh, na ikosi hata amevuta banji. Unaona anajiongelea? Jamani, si nilikuwa naomba. Raju, huyu hata ogopi Mungu. Yaani watu wanaomba kitu ya kwanza wakia amka na wewe unaomba katikati ya siku. Hiyo si nikujaribu Mungu? Jamani, sibasi mniambie tu kama mnanipea kazi ama mni. Hatukupei. Mko serious? Nonsense. Umekuja hapa kama driver ama rider? Rider. Umeona ni kundi la wanyama ukadhania ni mayai unakuja kubeba, si ndio? Basi mimi naweza beba kitu hayo. Naweza beba fisi iko na mimbo ikimbizi hospitali. Hiyo ndo sampuli ya kazi tuko nayo. Na hiyo ni kawaida, utazoea tu, tutakudunga vaccine. Unajiona hata receptionist nikiweka. Hapana. Alikuwa anafanya tu kazi yenye unataka kufanya, lakini kwa bahati mbaya siku moja kaumwa na mamba akijaribu kuipeleka hospitali ikang'olewa meno. Hiyo kazi mimi siwezi fanya, acha tu ninguwe driver. Mali zitakuwa zimekuwa na huko kwa bu. Naweza endesha gari? Eh, niko na driving license. So nikupe hiyo kazi? Hai, kwa ni kesho, si unipe? Haya, sign hapa basi kuonesha you agree to the terms and policies of this company. Leta, unajua venye nimekuwa nitafuta kazi wewe, nimeenda kuulizia kwa choza kanjo. Utakufa, utakufa vibaya wewe na kuhurumia. Very nice, hata madereva ndo tulikuwa tunataka sana. Raju, tufungulie zile nyoka zipeleko swimming. Unajua kuswim, sitaki hata moja ipotee. Wow. Hii biashara niliko luku. Oh, sasa nakupea kazi unaanza kukiuka CID, ni nini mbaya? Wewe jamani, sina ubaya boss. Mimi ndo tegemeo kwa du nyumbani, alafu unanipatia vitu zitaniona kapi taita. Lakini nimekwambia tuko na vaccine, tutakudunga. Vaccine ya kifo bwana, acha nitumini. Haya, unaenda wapi na usha sign? Kwa ni tena ilikuwa ikuwe serious. Kusema kweli hata hiyo science yangu nilionea kwa Mungu. Bwana utaacha woga na uende kazi. Hai boss, ilikuwa prank. Nilikuwa richi wanafanya interview nikijifua si. My friend nakwambia kazi lazima utafanya. Oh my god. Nataka muniombe. I'm going through a lot of problems. Na mimi nilijiletea